after being arrested, this gentleman, scholar, mheshimiwa, walikuja pale. Mheshimiwa akaanza wimbo za solidarity. Akaambia OCS, liwe liwana na scholar kwa tatua nguo. Paka OCS akakuwa, akaingia bari, bari. Mheshimiwa, on behalf of the union, I want to thank you so much. We want to get an opportunity to have that. Even this, walikuwa kama Paulo na Sila. I think you can never know the essence of a leader until you are incarcerated. We want to thank you so much. Kiongozi mchapakazi, Bishop Titus Khamala, Press Service Unit.